Mtazamaji wa Wanawake TV, tuko na mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali Tawen, ambapo baada ya mkutano kuisha atatuelezea mwitikio ulikuwaje na labda wakitoka hapa wilaya ya Ubungo, wilaya gani nyingine hasa wanaweza wakaenda kwa ajili ya kutoa elimu hii ya kuhusiana na masuala mazima ya nishati safi na salama. Karibu sana mkurugenzi. Kwa majina anaitwa Florence Saston Masunga. Ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Empowerment Network, yani Tawen. Sisi kama Tawen, kwanza nimshukuru sana mkuu wa wilaya hii kaka yangu Hashim Komba kwa jinsi alivyokuja kutufungulia semina yetu hii, na yeye binafsi wanawake wamependa sana hotuba yake kuhusu masuala ya nishati safi. Maana yake ndio semina ya leo, kwa sababu ametoa uhalisia wake, lakini pia amewaelezea wanawake ushuhuda ambao uko kwenye uhalisia. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu ametupa nafasi sisi kama Tawen kwenda kupeleka elimu hii kata kwa kata. Ni ana madhumuni kumtua mama kuni kichwani, wanawake wote watumie nishati safi na salama. Lakini vile vile semina hii ilikuwa na uitikio mkubwa sana ya wilaya ya Ubungo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, hakuna mahali pa kukaa, mpaka nje kumejaa watu. Kila mtu anataka kujua Tawen ni nini, Tawen inafanya nini. Wamekuja ndani huku wakaona kwamba Tawen ni kazi kubwa ya kwao ni kumsaidia mwanamke kutoka pale alipo afikie sehemu nyingine. Sisi sana tunalinda masuala ya kibiashara na masuala ya kuelimisha, kama mlivyoona semina mbalimbali, makongamano mbalimbali, lakini pia kuwasaidia wakina mama hasa kwenye masuala pia ya kiutamaduni. Mnaona dunia imeshaharibika sasa hizi, kuna masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia sio mkuu wa wilaya tu alikuwepo hapa, pia tulikuwepo na mwenyekiti wa WT wilaya ya Ubungo, dadangu Samina, naye Samina Mashauri naye tulikuwepo naye, naye amegusia vitu kama hivyo. Lakini vile vile UWT kama UWT ni umoja wa wanawake Tanzania. Umoja wa wanawake Tanzania bila kujali itikadi. Ni ana madhumuni ni kusaidiana katika kumsaidia mwanamke kwa nyanja mbalimbali. Lakini vile vile nimshukuru sana aliyefunga semina hii, dada yangu Maida Waziri, amewaimpa wanawake mambo mengi kuhusiana na masuala alikotoka, uhalisia ulivyokuwepo naye, hatimaye alikofika pale akiwa mkurugenzi wa makampuni kadhaa. Lakini ni ana madhumuni akawaambia wanawake kwamba wajitahidi kuwa katika masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kiuchumi, kwa sababu mwanamke ni kila kitu. Lakini pia namshukuru kwa sababu ametoa fursa kupitia chuo chake cha East Africa College ambacho kiko hapo VETA. Amesema kila mwanamke aliyeingia kwenye semina hii na fursa pia ametoa, ana mtoto wake, yeye mwenyewe mwanamke aliyoko humu ndani ajiandikishe kupitia Tawen, atapata elimu ya kuhusu biashara kupitia kwenye chuo chake kile cha East Africa College kilichoko hapo VETA kwa free, bila kulipa shilingi moja. Kwa mwezi mzima watasoma pale kuwasaidia. Lakini pia ametoa tena fursa nyingine ya wewe mama ambaye yuko humu kwenye hii semina Tawen kupitia Ubungo, aweze kuleta mtoto wake, mdogo wake, jirani yake kwa nusu bei kwa muda fulani ambao atakuwa amepanga, na kulipa ile nusu bei pia hatakuwa analipa yote, kwa sababu hali sio nzuri, atakuwa analipa kidogo kidogo kwa kadri atakavyokwenda kuwasiliana naye kwenye chuo chake. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wote, wanawake wote wa wilaya Ubungo, madiwani wa viti maalum walikuwepo hapa wote, ninawashukuru sana, wamefika na wameitikia wito. Lakini nia na madhumuni ni kumtua mama kuni kichwani kwa kutumia nishati safi na salama. Wito wangu ni kwamba sisi Tawen ni tunaunga mkono juhudi za serikali katika kumsaidia mwanamke katika mambo mbalimbali ya kiafya, na nia na madhumuni ni kumtoa kule aliko aweze kutumia nishati safi na salama. Hivyo tulifungua rasmi kuhusu swala hili la nishati safi semina zetu pale Karimjee tarehe 8 mwezi huu wa 6. Leo tuko Ubungo, lakini tunategemea kwenda Kinondoni na kwenda Kigamboni. Baada ya hapo tutaenda na maeneo mengine ndani ya Tanzania nzima tutakwenda. Lakini nia na madhumuni, tutakuwa na Wizara ya Nishati pamoja na REA
pamoja na sisi Taweni na wengine tuweze kuhamasisha swala hili la kumtua mama kwenye kichwani, ambapo mwasisi wake alishalizindua pale, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassani, daktari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndiye ambaye ameona umuhimu wa mateso ya mama anavyopata shida wakati anavyotumia nishati ambayo sio salama na sio safi.